Pesa tayari ambazo mtu anacheza nazo tayari mimi nakuwa na multiply by 3000 Kenyan shillings. Now 150,000 Kenyan shillings ni zakat. Tumia dakika moja. Confirm. Kuza bizi na kuzawadi wana pale shilingi 40. Jinsi kabisa, furahia, fanya bizi zako. Karibu sana mtoto wangu, sawa? Fresh sana wazee. Na yu manya juga tulizo dadu ngeju ndio yako wewe ndio uchinge kuko kwa ya badala kweba ko yanweze tulizo dola dwenga le andwinge mono ila no za biza nikana yu nweze yu nikana ni moni zo molingana zia ko ngo mwata wako kamulawa ukasumbwane wa ndio unaongea lakini mbona atakuja kiwa gendo diku tutindo kai anu ma kawaida ndio lakini ndio baba na ka depression bayo kiatu ndio kinga na kibubu ni kindi na ke kala tete mile ali no milo aga to zame robo we no milo yi yeah that's a serious joke online what Namo kukula simbo aya azimu Mungkin mana jadwal mudu kwa kedigi, saya untuk kita mana lagi. Ya, elah mudu kwa ndak gue bindenge. Iya. Na mudu gue bindele nino. Nanu itu lumayan dah growth ngena amu ke. Na ke sini. Ayu, je miene mama dan rumah ilebet. My friend, you are teasing with the water there.
That's a very bad joke. Kwa video. So I think I'm on the last moment. Yeah. Ondo ara. Ya mbea ko lega. Kukulo. Oke, bari la bendi bu nani bo bangi o dale la jaw. Uya bo zo kan nai. Ano juwe wendis. Nang ko indogu. Ke yi. Ko ge ziu. William đâu có vậy? Em gua mau di ba? Nyo no ndo mwe manegi. Ndo nyo mwe manegi.